Hello, mambo vipi? Ah, leo ni siku nyingine tena ambayo napenda kufundisha jinsi ya kufanya pa ya kufanya equalize ya kitu kimoja kimoja kwenye mziki wako. Unajua EQ ndio inayofanya mziki usikike vizuri na kuweza kutenga kila kifaa kiwe kina frequency yake ya kuweza kufanya kazi. Kila kifaa kwenye mziki kina frequency yake. Kick ina frequency yake, bass ina frequency yake, hats zina frequency zake, vinanda pia vina frequency zake, tumba, percussion, kila kitu kwenye mziki kina frequency yake. Kwa hiyo ningependa tuanze na idea yetu ni hii hapa. Kwa hiyo tutaanza nafanya balancing huku na kiweka kila kifaa kwenye frequency yake. Kwa mfano, nikiwa nimeanza na hii kiki yangu hii, napunguza mpaka kwenye negative 6, ndio balance yangu huwa inaanzia hapa kwenye negative 6. Nakuja nachukua EQ. Naangalia kwenye hii EQ inapiki wapi hii kiki yangu. Naangalia sehemu inapo kiki, naangalia mfano hapa, nagundua ni hapa katikati hapa. Kwa ninachokifanya, nachukua kuanzia 30 tukei 18, nakata kuanzia hapa. Huku ni low, ukisogeza unazidi kuikata. Kwa unachukua kuanzia K30, na huku mbele kiki haitakiwi kuwa na high nyingi. Unaelewa eh? Kuna upepo unakuja, nikikata naipata kiki kama kiki. Kwa nikimute kiki, nikimuti hii nani, utakuwa unasikia kiki inabadilisha. Unaisikia kiki, kuna usofti fulani huwa unakuwepo. Tukiachana na kiki, tunakuja na kwenye snare. Leo nafundisha jinsi ya kuikiu basi, sitaweka effect nyingine yoyote zaidi ya EQ peke yake. Kwenye tutakuja kwenye snare, tutaangalia hii snare ina piki wapi. Nitagundua inaanzia mitaa hii hapa, inaanzia kwenye hiki tairi, kuanzia mitaa hii hapa kwenye 200 kwenda huku mbele. Kwa hiyo inayokaa huku nyuma, huu ni uchafu, unakuwa unaingiliana kwenye frequency ambazo ni bezi pamoja na kiki. Kwa unachokifanya, naingia kwenye cut, ndaisogeza. Sijui nanielewa. Kisogeza huku nazidi, hapa inakuwa hasi. Ina maana ulisha, naitaka snare ipige hapa katikati hapa. Kwa ukikata huku unakata hai. Kwa hii nataka nikate tu huku kwenye low. Kwa niki mute utasikia imebaki snare kama snare. Tutakuja kwenye inayo, taangalia ina piki wapi. Nagundua ina piki kuanzia mitaa hapa kwenda huku juu. Kwa huku chini huku hakutakikwa na noise yoyote, hivyo
na kuja tena hapa naangalia hiki nani. Tofauti eh, mimi mara nyingi watu nakuuza tu sauti percussion. Sasa nazo naangalia inapiki wa hapa katikati kwa huku, ninachokifanya hapa napunguza hivi. Pia kama nataka kuboost hapa, ina maana kama ukiwa unataka kuboost, lakini mimi sina mpango wa kubusti. Kuna kata benzi na kuja na kata na huko kidogo, nimemaliza. Na kuja unaisikia hii, unaona kabisa kuna kelele unazipata, zipo hapa katikati hapa, zina kama ubezi fulani hivi. Sasa ubezi si utaki, nataka high peke yake. Hivyo unatoka unakuja tena, na unakuja unaangalia hii wapi ina shida, unagundua yenyewe inapiki hapa katikati. Kwa hizi hapa mwanzoni mpaka mitai hapa hapahitajiki kuwa na kelele yoyote, na hapa mitai hapa ibaki tumba kama tumba. Tunakuja na huku piki hapa kwa mpaka mitai hapa, hatajiki kitu. Kwa unaweza sasa, unadhani utakuwa sasa umeshapata kitu. Kwa hivyo kidogo naweza nika play kwa kwanza, labda kubalance, usikie jinsi vitu vilivyochukuliana nafasi, vilivyochukua kila kitu kimekaa kwenye nafasi yake. Inasaidia muziki unakuwa hauna kelele, frequency haziingiliani. Jinsi EQ ilivyofanya kazi, imeweza kutenga kila kifaa, kimekuwa kina soundi kwa sehemu yake, havijaingiliana vinanda. Kwa hiyo mara nyingi EQ ndio inafanyika hivyo. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kushare, pia usisahau kusubscribe, pia usisahau kucomment, na pia usisahau kulike. Zipo tutorials nyingi ambazo zinakuja. Asanteni, endelea kufuatilia.